maybe. Nice nja. Kuna gas pale, so enda upike. Ndio ile gas pale. Unafanya nini? Toka. Nimesema utoke. Hii mafuta yote. Hii mafuta kidogo hivi. Hii mafuta yote baby. Hii mafuta kidogo hivi. Sibasi unipimie badala ya kunifukuza. Tumia hiyo bwana. Really? Nataka kuniharibia hapa mafuta. Unajua mafuta ni pesa ngapi? It's either utumie hiyo ama uende.